Baba, there are a lot of huge opportunities in this place. Na kile ninataka kukuomba Baba ni kwamba utakapoenda ikulu, tafadhali utusaidie uweze kufufua town ya Lokichogio. Kwa sababu hii town ilikuwa ni town kubwa sana kabla 2007. Na kuna airport hapa, kuna mambo ya abotua hapa, kuna mambo ya mashamba hapa. Baba, utakapoenda ikulu, ninakuomba uweze kufufua hii town. Asante sana.